nemone age gogo neo doke tibitu. You are very passionate, you have a lot of passion. Water shortage, water shortage. Now I camp. Nidale tira madagitari makuma ruraya goko makimodo beka meido. Modo county government. Noni yeto ndokora gode kama tini ya healthy. Thank you very much. Thank you very much. Sina vita na Dindi Nyoro. Yangu ni mimi na Ruto. So nikisimama hapa mjue, mimi nazungumzia hata yeye, si ndio? Ndio unaona nazungumza hii Swahili. Amuite wega. Kwanza nianze na maswali. Kirinyaga, ukiangalia kwa wale wa county ambao wako na pesa kwa inchi, 10 ambao wako na pesa kwa hii inchi zaidi ya watu ambao wako na pesa kwa mfuko, Kirinyaga iko hapo. Na watu wetu wa Mount Kenya, kwa hizo makaunti 10 za wale ambao wako juu, mujue 7.5 ni sisi. 7.5 ni sisi. Nusu ni Nairobi. Sasa? Haya. Yani, ukisikia mambo ya ushuru, sisi ndiyo tunatoa. Idetiguo? Haya. Hapa Kirinyaga, gharama ya maisha iko chini ama iko juu? No, sisiki vizuri. Haya. Ushuru inaenda chini ama unaenda juu? School fees inateremuka ama inaenda juu? Basari inaenda chini ama inaenda juu? Chini. Haa. Mheshimiwa, ngoja kidogo. Unasikia wananchi? Haya. Si mnasikia vizuri? Haya. Watoto wanapata kazi ama hawapati wakimaliza shule? Haya. Ushuru ya kuku na ng'ombe mnakatwa hapa au mahamujakatwa? Haya. Ushuru wa rais hii ya mwea, mnakatwa ama musikatwa? Haya. Munaona giza ama munaona taa kwa uchumi huku mbele? Giza ama taa? Giza ama taa? Bas, hiyo ndiyo vita yangu na Ruto. Hiyo ndiyo vita yangu na Ruto. Wale watu ambao wanaumia zaidi ni watu ambao walimpatia kura. Angeingia kama si nyinyi? No, niambia vizuri. Angeingia urais kama si kura zenu? Sisiki? Na muko na pesa mfukoni ama hamuna? Si walisema mtakuwa na pesa mfukoni? Muko nayo au hakuna? Haya, sasa mujue, hiyo ndiyo vita yangu na bwana Ruto. Hasikii wananchi. Na hapo ndiyo iko moto. Na hiyo moto, sisi huku Kiambu, nikiwa Kiambu, tulimpatia 3 abadilishe hii maneno. Munasikia? Tulimpatia 3 abadilishe hii mwenendo, otherwise atatuona, si ndio?
ataona wa Kenya wanakuwa namna gani. Najua labda amesahau. Labda amesahau. Miezi tatu ni the end of March. Watakuja kujua inchi iko namna gani. Wakati wa siasa utafika. Na utafika mwaka huu. Ni hii kiwanja, nafikiri bwana Getao nilikuja hapa. Nilikuja hapa nika launch kampeni yangu Mwea na Kirinyaga. Lakini Chibukati alinikata huku mbele. Wakati huu, ekeidi mwere, wakati huu, hakuna mtu atazuia sisi. Tutawafagia kama kitu kingine. Kwa sababu tutakuwa na energy ya wananchi, si ndio? Na tutakuwa na Mungu hapo. Wakiwa wananchi, si Mungu yuko hapo? Bas, asanteni, nitarudia.